这是一个关于旅行的故事。道路无法抵达的地方，我们一同乘风而行。Sehemu ya 3 inakuja kama hivi ifuatavyo. Msitu uliponyamaza baada ya kifo cha kibibi, anga lilifunguka na jua likaangaza njia ambazo hapo awali zilifichwa na giza. Harufu ya hewa mpya ilijaa pwani, harufu ya uhuru, ya maisha nje ya vifungo. Nilitembea nyuma ya mwana wa mwitu, kimya kimya, tukipita kwenye njia iliyokuwa imefunguliwa na mizizi ya miti ya kale. Alinielekeza kwenye njia ya mto uliowaka kwa mwanga wa dhahabu, maji yake yakisafisha kila aliyetembea ndani yake. Hii ndiyo njia ya mwisho, alisema kwa sauti tulivu. Ukivuka huu mto, hautarudi tena. Sauti za msitu zitakuwa historia kwako. Nilisimama ukingoni mwa mto huo. Niliangalia upande mwingine, kulikuwa na mwanga mkali, sauti za watu zikiwa mbali, kama ndoto ya muda mrefu ikianza kugeuka kweli. Lakini niligeuka kumtazama mwana wa mwitu. Alikuwa kasimama pale pale, macho yake yakiwa yamenitazama tangu tulipoanza kutembea. Kwa mara ya kwanza, alionekana kama mtu wa kawaida. Si mlinzi wa msitu, wala mtu wa miujiza. Alionekana pweke. Utaweza kuishi bila mimi? Nilimuuliza kwa sauti ya chini. Alitabasamu pole. Nimeishi miaka mingi peke yangu kabla yako, lakini hujawahi kuwa mgeni kwangu. Ulipofika, moyo wangu ulianza kusikika tena. Ulileta maisha. Alininyemelea karibu, akachukua mkono wangu, kisha akaniinamia kidogo, akauweka moyo wake juu ya kiganja changu. Kabla hujaondoka, nataka ujue, popote utakapoenda, tupo pamoja. Si kwa miujiza, bali kwa kiungo ambacho hata msitu haukuthubutu kukivunja. Akaweka mkono wake shingoni mwangu polepole, akaniangalia kwa macho yale ya ajabu yenye mvuto wa siri. Kisha akanitumia busi la upendo. Alibusu paji langu la uso. Busu tulivu, lakini lililobeba maneno mengi kuliko lugha yoyote. Ukiwahi kuhitaji njia ya kurudi, msitu utakusikia. Lakini usiishie kuwa mateka wake tena. Uwe mtu wa mwanga kama ulivyo sasa. Nilimkumbatia kwa mara ya mwisho, nikapiga hatua ndani ya mto wa dhahabu. Kila hatua iliyonikokota mbali naye ilikuwa kama kuchana ukurasa wa kitabu chenye kumbukumbu. Nilipotoka upande wa pili, nilijikuta nikikanyaga mchanga wa jangwani. Mbele yangu, kulikuwa na barabara ya changarawe. Ishara kwamba dunia ya kawaida ilikuwa imenikumbatia tena. Lakini moyoni, nilihisi kama sehemu yangu ilibaki pale. Na sehemu yake alinitumia nami. Nilipotoka kabisa kwenye ukingo wa msitu na kupita jangwani, sikuweza kuamini macho yangu. Kulikuwa na gari ndogo ya mizigo iliyokuwa imeegeshwa kando ya barabara. Na jamaa mmoja aliyekuwa amevaa sare ya shirika la misaada alikuwa akinyoosha mikono kwa mshangao. Wewe umetoka wapi wewe? Tumekuwa tukikuta mabaki ya ndege tu. Siamini macho yangu. Alizungumza huku akikimbia kunikumbatia. Nikiwa nimechafuka, nimechoka, lakini mwenye roho iliyojaa mwanga mpya. Nilitabasamu tu na kusema, nimetoka mbali sana. Siku 2 baadaye, niliwasili nyumbani. Jiji moja lililoko pembezoni mwa Afrika Mashariki. Niliposhuka uwanja wa ndege, familia yangu ilikuwa imelazwa machozi. Mama alinipokea kwa kilio cha mshangao. Baba akaniinamia kwa kimya chenye maana kubwa. Ndugu zangu walinikumbatia kama mtu aliyefufuka kutoka kaburi la maajabu. Lakini waliponiuliza maswali mengi, uliishije, ilikuwaje huko msituni? Nilikuwa kimya. Nilisema tu, nililindwa. Na nilijifunza kupigana kwa ajili ya nafsi yangu. Lakini kulikuwa na jambo la ajabu. Tangu niliporudi, kila usiku nilikuwa nasikia sauti ya upepo mwepesi nje ya dirisha langu, ukisema jina langu kwa upole. Niliota ndoto. Ndoto za mto wa dhahabu, wa macho ya mwana wa mwitu.
na sauti ya kibibi iliyopotea ikisema, umeshinda, lakini hutaishi bila alama yangu. Siku moja, nikiwa bafuni, nilijikuta na alama ndogo ya mviringo kwenye bega langu la kushoto. Haikuwa hapo kabla. Ilikuwa kama tattoo ya kipekee, iliyowaka kidogo kwa joto kila nilipotikiswa na hisia kali. Nilielewa. Sikuwa nimetoka msituni bure. Nilikuwa nimebeba sehemu ya fumbo lake, kiapo kilichotamkwa kwa upendo, na kivuli cha maangamizi yaliyovunjwa. Msitu ulikuwa mbali, lakini ulikuwa umefunga mlango wa ndani yangu. Mlango ambao ungeweza kufunguka tena, ikiwa muda ungeruhusu. Na sasa maisha yalianza upya. Baada ya kisa cha msitu na kurudi nyumbani, maisha yangu yalibadilika kwa njia ya ajabu. Nilijifunza kuthamini kila pumzi, kila mtu, na kila nafasi ya kuwa hai. Siku moja baada ya kurudi, nilikutana naye. Mwanamke ambaye aliweza kuisoma roho yangu hata kabla sijafungua kinywa. Tulikuwa majirani, lakini hatukuwa tumewahi kuzungumza kwa kina kabla ya safari yangu ya ajabu. Lakini sasa, macho yetu yalipoangaliana, ilikuwapo lugha ya kimya ambayo iliunganisha nafsi zetu. Alikuwa mcheshi, mpole, na mwenye upendo wa kweli. Alinijali kwa undani. Sio kwa huruma ya aliyepotea, bali kwa heshima ya aliyepigania maisha. Mimi nilimpenda kwa moyo mzima. Siku zilisonga, tukafunga ndoa ndogo yenye amani, tukaanza maisha mapya katika nyumba ya kawaida, lakini yenye joto la mahaba na upendo wa kweli. Kila usiku nilimwangalia akiwa amelala, nikikumbuka kuwa sikuwa hata na uhakika ningefika siku kama hiyo. Alikuwa zawadi kutoka kwa maisha, na nilimthamini kama hazina ya mwisho. Wakati huo huo, kaka wa bosi wetu wa zamani, Muhindi aliyekuwa na heshima nyingi mtaani, alisikia habari zangu. Aliguswa na kile kilichotokea, na baada ya mazungumzo mafupi, aliniambia, ulikuwa jasiri, na kuona kuwa si mtu wa kawaida. Nahitaji mtu kama wewe kwenye mgodi wetu mpya. Alinipa kazi nzuri, yenye mshahara mzuri, usalama wa kutosha na heshima ambayo sikuwahi kuota ningepata. Nilikubali, nikaanza maisha mapya ya kipekee. Kila siku nilikwenda kazini nikiwa na hamasa, nikitazama mbele, lakini pia nikiwa na mzigo wa kumbukumbu moyoni. Kwa sababu kila nilipoingia mgodini, harufu ya udongo, mvuke wa jasho, na sauti ya mashine zilinikumbusha ajali ya ndege na marafiki zangu waliopotea. Wale tuliokuwa nao ndani ya ndege, tuliocheka pamoja kabla ya mwisho kuja ghafla. Mara kwa mara nilijikuta nikikaa pembeni ya mashine, nikitazama hewani, nikisema kimoyo moyo, Thomas, Bujan Dayasane Malima, bado mpo ndani yangu. Naishi kwa niaba yenu. Sitasahau. Nilianza kuandika majina yao kwenye daftari la kazi, nikihifadhi kumbukumbu zao kwa njia ya heshima. Wakati mwingine usiku, nilimweleza mke wangu ndoto zangu. Ndoto ambazo niliwaona tena wakinicheka, wakisema, bado upo na sisi, tupo nyuma yako. Maisha yalikuwa na uzito wake, lakini pia yalikuwa na uzuri mwingi wa mapenzi, wa kazi, na wa kumbukumbu. Na katika hayo yote, nilijua, mimi si yule mtu wa zamani. Mimi ni yule aliyepitia moto, akavuka msitu,